Naenda kumaliza sehemu ya 3 hii. Tunazo hapa, hizi ni diode. Kama unavyoziona ni kubwa kidogo hapo, lakini kwenye simu diode zake zipo za mtindo tofauti tofauti. Diode za kwenye simu, ukiona ni simu, diode yake ikiwa ni tofauti tofauti. Alafu na kapasita zake zipo za tofauti tofauti. Basi kama hapa tunayo hii kapasita. Hii ndo kapasita kwenye simu. Tunayo resistor ndo hii hapa. Kuna tudiode tudogo, tunakuwa tools tudogo tu. Ndo tudiode twake. Kama unavyoona hii ndo kapasita. Lakini hizi kapasita kuna resistor. Tunakuwa hivi lakini rangi za aina mbili. Kuna moja kama rangi ya maziwa, moja rangi kama inaendana na brown. Hivyo. Sababu ni kamera zipo vizuri hapo. Nadhani tutaitoa volume 2 ya hii video ambayo itakuwa inaonekana, tuzoom vizuri. Kama unavyoona hizi capacitor, na diode hizo, na diode yako, capacitor hiyo kama unavyoziona hapo. Tuna hizi light diode. Pia tunazo light sensitive diode. Tunazo zile light sensitive diode, zile ambazo zikiona mwanga zinafanya kazi. Ingawa anatumia kwenye taa hizi za mitaani ambazo ameweka. Ikifika giza unakuta nyingine naona giza inawasha taa. Ikiona mwanga inazima, inatumika kama switch. Ila hii ni light diode ambazo ni taa, tunatumia ndio hizi taa bulb. Ni diode ambayo ina produce light. Ila kuna diode ambayo ikipata mwanga ina switch, inatumika kama switch, ndo zile shazi. Kwa huku ziko za namna ile ile, lakini huku chini tunazo resistor kama unavyoona hapo. Na tu resistor hutu tuna namba 0 hapo katikati. Kuna transistor hizi. Tuna miguu mitatu, na kwenye simu viko ni hivyo hivyo. Ni hivyo hivyo. Ile tofauti wa kwenye simu ni tudogo zaidi. Hivyo inabidi ingekuwa imezoomiwa vizuri kama inaweza ikaonekana. Tutaangalia utaratibu ili tuzoom na zionekane vizuri. Pia kuna capacitor hizo, transistor, resistor, tuna diode hii. Kama unavyoziona kuna diode hizi kubwa, kuna capacitor hiyo. Na kwenye mfumo wa simu, hata mfumo huu, itapokuwepo diode, lazima pembeni au mitaa karibu iwepo capacitor. Utambue hivyo. Hata tukija ni huku, kuna hii sehemu kuna diode hizi, pembeni yake kuna capacitor hizi. Na hata hapa imekuja hii kuna capacitor. Ukija hapa kuna capacitor. Kila sehemu ambako utakuta diode pembeni yake kuna capacitor, kama utashindwa kutambua. Ukigundua diode, jua kuna capacitor pembeni, na resistor haipo mbali kutoka hapo. Tuna IC kwa mfano kama hii ni IC ya battery ambayo ina control system charge pamoja na power charge. Hiyo. Ukijua hivyo haitakusumbua. Bas. Asante kwa kuwa nasi. TNZ College. The more you watch, the more you gain. Angalia sasa clip zinazofuata ili uendelee kujifunza. Unaweza ka search fundi simu, au ka search TNZ College, au ka search jifunze ufundi simu. TNZ College, kwa ambaye bado hujanunua program za kuflashia, bado zinauzwa kwa bei che. Utaflash simu, na ambao watahitaji file la kuflashia simu yoyote, wasiliana nami kupitia namba yangu 0759454591. Utapatiwa hiyo file. Kama itakuwa na gharama ya kuchangia itakuwepo, lakini ni ndogo, haitazidi 3000. Asante kwa kuwa nasi. TNZ College. Asante.